man. I don't want peace. God have mercy upon us. I'm telling you, I'm a sex. Ati? I don't know. Kwako. Halafu. Na sasa hapana. Sasa kama nimepata hapo chini, mimi na manisha ni yako. Maybe mtu alikuja kaangusha. Wewe budu utaacha kunikoroga bana. Acha cheki bana. Ah wewe acha tusipimane pia wewe. Sasa unataka kunipiga? Hai. Si ulikuwa unauza? Mimi yangu, si ndio mimi. Sawa, acha nikwambie. Si nikwambie ulikuwa hii side, ulikuwa hapa. Basi ilipatikana aje hapo? Na si mimi nauza hapa. Sasa kama unauza imepatikana aje hapo? Wewe bana acha kunikoroga bana. Hii ndio ni yangu. Nikupatie kinyukesi yako, ndaita watu basi tuwagi. Ndaita watu tuwagi. Mbona nasema kitu? Ita mwenye utaita. Mbona nasema kitu ni yako? Ita mwenye utaita. Udacha kunikoroga. Acha ujenga. Sasa unda kunipiga? Hai, acha ujenga, nipatie do. Unda kunipiga kinyukesi yako? Ana, nipatie do. Ona ubuda. Mii kwa nini nilikuwa nadhani niko jokes? Kumbi imekuwa serious. Imekuwa serious. Mi siwezi kupatia kinyukesi yako. Ido ni yangu. Ido ni yangu. Aya, uko serious? Ona bana unaacha client hapo hivyo sio. Sienduzie client basi nakupatia do. Enduzie, enduzie client basi. Enduzie client ama nimuuzie? Ama nimuuzie? Naweza muuzia. Buda, hii do ni ya nani? Naje baba. Wewe umeona hiyo do imetoka wapi ndio? Imetoka kwangu. Sasa kama imetoka kwako. Umesikia amesema? Ai wewe unani wewe acha kunikoroga bana. Acha kunikoroga bana. Ni hiyo kutoka asubuhi. Wewe. Wacha kunikoroga wewe. Pesa ni yako kutoka siku gani? Pesa ni yako kutoka siku gani? Wacha kunikoroga fanya kazi. Nileka. What is this? What is this? What is this?